wangu wote. Na wasa, njoni basi huku, mbona mnamboa mwanenu huyo hapa, eh? Wazaka ni boa mzee. Eh? Chukua hii babu, chukua hii nakupa. Yoki, na mbibia. Bibi, harakati. Sana. Tuko kwenye zile issues za kusawa, kusamata zile kadi, zile za Mr. Nyago Mene, ya. Yani kwenye uzinduzi wao wa Kirui First EP pia. Zile za ndoa zile kozo tumeunganisha hapo ile tarehe 9. Kwa ndo maana tumekuja hapa tumekuibukia maana tushafika maskani. Hamna hapa hamjafika maskani kwangu bro. Hapa mmekuja nikuta studio. Maskani tushafika. Kwa nyinyi kifika maskani tunaongea hapa hivi tunaongea kitu gani? Mwenyewe bro. Eh? Ndio hivyo sasa yeye ndo anakuja. Mimi nakupa tu ile advertise na kuelewa kitu ambacho tunakifanya hapa. Sasa nyinyi fikeni tu nyumbani bwana. Fikeni nyumbani. Eh bwana anaambia afike nyumbani. Wa Nyago Mene eh? Sema huyu mgeni rasmi mnaje. Aone mgeni rasmi. Mimi niheshimishi mgeni. Mwambie aje huko. Niheshimishi mnatakiwa aje na. Nyago Mene. Nyago Mene. Nakuja na kabadi. Sema nini? Kabadi yuko hapa. Au jina na shemeji yetu nakuja na kabadi. Yeah, nakuja na Mrs. Kabadi. Kabadi ndo nani? Nakuja na Mrs. Kabadi. Mrs. Kabadi. Yeah, sema huyu jamaa amekuwa muuni naye. Sijamzoea kwenye yale. Sema huyu ni mgeni rasmi wetu. Follow Bugatti. Atakuwa pale kwenye sherehe. Kama wewe amekuja wewe ni nani unakaa nyumbani? Unalala kwako eh? Ah. Boss, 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 boss yangu ule. Boss njoo kwa kidogo boss. Wasanii wako wanapataje kadi? Wako wapi kwa sasa? Nipo nao wengi. Hebu tuandike majina. Sikila mtu anakuja na kadi yake. Wao ni mgeni rasmi. Wao wanatakiwa aje na kadi zao. Why mzee? Kwa wenyewe wanalala ndani. Tuangalie kwanza kadi zao. Kadi sipo. Ah wewe ndio. Kadi za pinda mgeni rasmi. Haina. Sio mgeni rasmi za wasanii. Kesi wale pale simofuata wale pale muandikie pia. Ah haina noma. Ah moja moja hapa. Boss banda hivi sasa. Ah ndo wasanii wa bana punga uongo. Yeshika kwanza kaka. Ah tu ndo nani? Kadi zangu ziko hapo plus. Wao ni former rapper tu. Rapper tu music. Nani? Former. Oa! Mwambie Nyago aniletee peni. Aiza. Letenye mwambie Nyago aniletee peni. Eh. Siku na kutu nangu Sema peni chache Sema Uyo ndo nani? Jilaiza Jilaiza Uyo hapa blaza subi Yes sir Masanya mwajuu Amdogo K Chit Brown Yes sir Kuwepo kwenye shere Yes Sasa atutaki wale Abaso mabisho Najua weshimiwa watu kama watu wakubwa watakuwa kwenye shere Sasa wewe Kwanya kukaa huko hapo Unaongeze bila mike ndugu yangu Ah misa uti yangu yenyewe natosha Sasa hapa tuko na majamaa wasanii wa bana ponga watakuwepo kwenye sherehe sawa wewe fanya kulala sisi tu enjoy life sawa chukua mic wewe wanangu nafikiri hapa tunaenda kwa sababu kwa mkurugenzi wa bana ponga alikuwa tufichama lakini yeye tumemwekea kadi yake kabisa nimefanya masaa matatu naandika kadi yake yeye ni mgeni rasmi sasa tumemwandikia kwa masaa matatu afu nimekuwa mtangazaji mdogo wangu unanionaje naweza au niache kazi asante sana mpe mic tuonge naye Ah, kusikie. Bana sisi tumefika kwa mdogo wetu. Ongea naye sasa wewe mwenyewe. Ongea naye sasa wewe. Nimeshamwambia kila kitu. Kwa nini wewe tu? Ah, ni mimi. Bana mimi hapa nilichokifanya tu. Maisha mambo gani? Huyu ni mdogo wangu tumetoka mbali sana na kama ni mdogo wangu na kaka yake jambo la heri ile Uislamu anasema. Sema yeye huyu ni Muislamu kanzu. Achukue wanawake kwa sababu pia anaogopa gharama wakati tunapokea kudepo. Kikubwa bana mimi nimemletea kadi ya mgeni rasmi. Haje na mke wake. Atakajisikia kama ataongeza Mimi sije na mke. Anakuja na nani? Mrs. Kabadi. Ah Mrs. Kabadi. Kumbe ana demu mpya huyu mdogo wangu. Ataweza kukesha. Atakesha. Kwa kawaida. Haya basi poa. Ngoja tumwandikie basi mwanangu nishikie hii. Amesogea mke wangu sasa hivi sio hajakuwa kutembea tembea. Hajakuwa kutembea. Unatoka na vichenchede uongo. Wewe ndio kama vile. Yeye mafunza vile. Unatoka na vichenchede. Ndio kisa nafunza funza hivi. Hizo tabia tena mama. Sota wao. Soko ndalonge. Nani kwa ndoa ana wiki? Maisha. Mauro sio vikonda konda. Kiru ya ruhusu ikonda konda. Yana kile kiwa ruhusu nini? Life mbaya sana. Kwa hapa tunampa. Bugatti kama Bugatti. Tuone kwanza si. Kirasi mimi ya bili hiki. Nimempa hii. Subirieni kazi. Hiyo ndio hapo natakiwa tulie sehemu. Hiyo bado ni utambulisho. Afu tutakuletea kadi yako kamili. Itakuja kabisa. Kabisa kamili. Na kama utakuja na wewe. Afu ndio kika ile kadi tunafanya ile rudi ambayo tunafanya. Okay.
Hii gari kadude ketu. Kuna hapa sijaona kitu cha ndoa hapa. Sijaona hapa sura hapa watu wawili. Ah bado hii hapa na utambulisho tunakuja. Kadi sasa nyako kulia. Ndio nione hicho kinacho hapa. Ndoa ni lazima. Na tunakesha paka asubuhi. Paka majogo na soda dodo liba. Ndugu wangu unadondosha vitu. Unadondosha madini mdogo wangu. Dodo liba hiyo. Inaitwa kinyumba sasa hivi. Ni kuenjoy. Ni huko ni.